Shangazi, gonga mlango tuingie ndani. Sasa wewe hapa ni kwako, unaniambiaje mimi nigonge mlango? Na kati umesema wewe mume wako amekupigia simu kakwambia mwenyewe uje. Una hofu gani mwanangu? Au kuna kitu gani unanificha? Mwe. Nyi. Alalalalalalala. Sasa nyi mnataka kuleta kitu ambacho inaitwa ni kichapo mbele ya kichapo. Na maana mimi naweza kutoka kidogo tu kwenda kuchukua maji hapo mtoa wa pili ndio ushafika hapo. Asante wa mtu. Ile rungu leo litafanya kazi. Mwe. Waki dodo mtu. Ayayayayayayaya. Ha? Hila na bado iko hapa. Unasemaje? Siwe shangazi, we tazama uko mbele. Kuna mkosi kule, we angalia. Nasema hivi. Nasema mkuje. Mkuje. Aya. Kuja hapa mara moja, kuja. Nasema kuja kabla sijapiga firimbi. Ukuje wewe kibelenge na wewe bibi wa watu sio amekutoa wapi? Mtu nakukuta na kibelenge hicho nakubali. Hiyo ni laana hiyo. Nasema kuja hapa. Kuja mara moja. Kuja unakimbia haraka haraka. Wai. Mwanangu samahani, mimi ni mgeni hapa. Kwani kuna nini? Au kuna tatizo gani? Au tumefanya nini kibaya mwanangu? Yaani mama, wewe hauna tatizo. Hauna tatizo kabisa. Yaani nikuombe kwa usalama, kwa hekima na taadhima. Nikuombe mama ukae pembeni. Ukae pembeni kabisa. Mimi na shida nacho kibelenge ulichokuja nacho. Wewe una tatizo. Tatizo nacho kibelenge ulichokuta nacho. Yaani hilo ndio tatizo hapa. Hilo ni tatizo kubwa sana hapa. Hiyo ni hatari kwa afya yako hiyo kitu. Yaani ikionekana hapa kuna hatari ya vitu viwili. Wewe kupigwa marungu au mimi kupoteza kazi yangu. Mama nikuombe na kuheshimu hizo nywele zako hizo kama bambucha. Mama naomba nipishe kabisa. Hata hivi nimekuheshimu mno mama. Hebu kaa pembeni, mimi na shida hiyo hiyo kibelenge hiyo. Hiyo inajificha nyuma hiyo. Hiyo. Ehe, wewe zumbuku kuwewe. Wewe zumbuku kuna kuuliza swali. Tena kuuliza swali dogo tu. Hili ni swali linalojitegemea. Baadaye nakuja kukuuliza swali la nyongeza. Kilichokufanya ukakanyaga hapo kaka mbata zako hapa ni nini? Ni kutaka kutuharibia kazi sisi? Ni kutaka kumkosesha bosi raha? Si ndio hivyo? Unamkokota na mama wa watu, sio ni bibi umemwokotea wapi huyu maskini? Bibi mwenyewe anaonekana amechoka na maisha magumu mtu kakoneana. Unaanza kumtembeza na mburuza. Inawezekana amekuja hata hujapanda daladala. Hivi wewe una matatizo gani? Niambie kabla sijakushikisha adabu. Unataka nini? Hivi wewe una akili timamu kweli? Una akili timamu na kuuliza au unataka nitembeze virungu hapa? Unataka nitembeze virungu? Eh? Kumbuka mimi ndo mama mwenye nyumba. Mwenye nyumba. Sasa je, mimi ndo mwenye nyumba. Wewe usinichufue. Usinichafue na kuambia. Kama mdomo wako kwanza shaka. Jinga, wewe ni mfanya kazi tu, unataka kunikoromea mimi. Hizo kelele zinatoka wapi? Hizo kelele zinaletwa na nini? Ila haya na hawa, sio na shida gani? Hebu ngoja nikuone huko kuna shida gani. Hivi ni nani huyo? Ala, hizi kelele zimenichosha sasa kumbe. Wewe Shomile, kuna shida gani huko? Eh? Kuna shida gani? Mbona shida nyingi sana? Kelele zimekuwa kelele ya tulaji. Na hao ni kina nani yao? Na kuweza ni kina nani yao? Bosi samani. Samani bosi. Ni ile kidudu mtu. Ile kidudu mtu. Ilikuwa imekuja hapa. Ile kidudu mtu ile ana. Ndio inaleta shida hapa. Alafu imekuja na huyu mzee huyu hapa. Hiyo inakimbia. Inakimbia. Ni ana huyo kumbe. Ni ana? Ala. Kichokuwa kimleta nini hapa? Sasa mbona anakimbia? Awali kwa mekuja kuroga, sindio hivyo? Akuwa meta dawa zake hapa, sindio? Dawa zake zimeshindikana kufanya kazi. Tumezishtukia mapema. Sasa, Wenshumile, hebu mwambie mama aje hapa. Mwambie aje mara moja mama aliongelea hapa. Sindio alikuwa pamoja? Ndio bosi, namleta hapa sasa hivi. Mama, naomba yule kitwende, twende mama, twende. Wanangu, mimi sina tatizo. Ningekuwa na tatizo, ningekimbia kama mwenzangu. Kweli kabisa mwanangu, naomba unielewe. Sina tatizo kabisa mimi. Mbona mwanangu akakimbia? Sio kwa sababu kwa mtu mwingine. Kabaki hapa na sie hivi mwanangu, naomba unielewe mwanangu. Sio kwa sababu kwa matunguli wewe. Hapana mwanangu jamani. Nasema tangulia mbele. Takupiga lungu. Sio hivyo jamani. Nikupiga lungu. Hapana.
Mwanangu, usinipige lungu. Nimetoka kijijini, mimi mwenyewe hapa ni mgonjwa. Naomba unielewe mwanangu, kuwa na huruma basi. Hey, jamani, hey. Hebu kimya huko wote. Nimesema kimya tafadhali. Wewe Shumile, hebu mwambie mama aje hapa. Mwambie mama aje mara moja aingie huko ndani. Nasema aje mara moja hapa nimsikilize anasemaje. Anikute ndani mara moja. La, shenzi unaona mnaanza kubishana kama watoto wadogo. Wewe mama una shida gani? Au una tatizo gani? Ndio mlikuwa mmekuja kutupa matunguli kwangu, si ndio? Mlikuwa mmekuja kuchoma dawa. Mmekuja kuchoma dawa kwangu. Mama utanionyesha matunguli umeaweka wapi nakwambia. Sihitaji mchezo mimi kwangu. Mshavuruga mashangu kila kitu changu hapa. Naona mmekuja kwa hakiki sasa ushenzi mnaofanya hapa, si ndio hivyo? Mmesahau vitu gani hapa? Nakuuliza mama, unajua mama nakuheshimu sana. Hapana baba, sio hivyo babangu. Mimi wala sio mchawi, hata sijui uchawi. Mimi ni shangazi yake Nana, au umeshanisahau babangu? Umekaa hapa Nana toka uko mdogo. Umenisahau? Oh. Da, basi samani bana shangazi. Shangazi shikamoo. Imekuwaje kwani? Ah, mambo mengi kichwani, afu pia si nikwambieje kwa kweli, yani sitaki kusikia neno linaloitwa Ana kwenye kichwa changu. Lakini samani sana shangazi. Samani. Imekuwaje kwani? Ebu keti bana, tafadhali. Ebu nombo keti. Samani kwanza. Samani sana. Ebu nombo keti. Ketu nieleze. Narudia tena mwanangu, samahani sana kama nimekukwaza, lakini Ana mimi aliniambia kwamba umempigia simu kwamba kwanza unataka kuhakikisha kama yupo kwa shangazi yake. Na ili uamini kama yupo kwa shangazi yake, nije hapa. Ndio nikawa nimeongozana na mwanangu mpaka tumefika hapa. Lakini nashangaa nimekuta mambo ya ajabu. Kwani sijui ni uongo, yeye mwenyewe kaofia kakimbia, kikweta mwenyewe pasielewi. Lakini mbona nimekuwa hivi babangu? Imekuwaje kwani? Shangazi, kwanza naomba nikukatize. Sawa. Unajua shangazi, ngoja nikuelezee kitu usichokijua. Najua umeshafahamu picha na mkanda wote uliotokea kwangu na Ana. Ana ni mtu ambaye amevuruga maisha yangu, amevunja ndoa yangu ya mwanamke niliyokuwa nampenda kuliko wanawake wote yule duniani. Mama, si nisemeje, lakini Ana amekuwa chanzo cha mimi kuishi maisha magumu mpaka sasa. Ana amenifanya nimeuza kampuni. Ana amenifanya nimemfukuza Sofia wangu, mwanamke nayempenda sana. Mama, siwezi kuelezea kiasi gani Ana ameniumiza. Ana amethubutu kutembea na rafiki yangu, tena wamejenga mahusiano ya muda mrefu sana. Na wamepanga mipango mingi, wameiba pesa zangu, wamenifilisi. Mama, kwa heshima yako, shangazi yangu, shangazi wa Ana, ninakuheshimu kama mzazi wangu. Nikuombe kitu kimoja cha msingi sana. Huo mlango ulioingilia, naomba utoke uende, uniache kabisa shangazi. Kwa heshima yako, ondoke shangazi. Yaani mpaka sasa napomona ndugu wa Ana najisikia vibaya sana shangazi. Yaani ninavyokuchukia wewe sio kwa sababu ya wewe ya muonekano wako, na kuchukia kwa sababu ya Ana, sio kitu kingine. Shangazi, mwambie na Ana kwamba siku akitia mguu wake hapa utakalolisikia wala usishangae. Na hakikisha nitamuua mimi. Nitamuua, niko tayari hata kumuua. Sihitaji hata kumuona Ana. Ana, hapana, sitaki mama, wala sitaki. Sihitaji usuluhishi juu ya hili. Nakuomba mama utoke. Naomba utoke nje. Shangazi, naomba utoke nje. Sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Aya, toke, nenda kabisa. Sitaki kukuona. Basi babangu. Ingia tafadhali. Samani madam. Ujo wangu hapa, nimekuja kwa jambo moja tu. Nimeagizwa na boss Kazora nije niangalie kama kutakuwa kuna mahitaji unayohitaji au kuna shida yoyote ile. Ameniteua mimi niwe msimamizi wako pale utakaponihitaji, na niwe msaidizi pale utakapoona kuna hitaji, kuna haja ya kuwa na usaidizi. Pengine kama utakuwa na hitaji labda kutoa ajira kwa watu, kurekebisha nidhamu kazini. Kifupi mimi ni mwenyekiti wa wafanya kazi. Kwa hiyo boss Kazora amependekeza hata uko pia ukipendezwa madam, naweza pia kuwa mwenyekiti wa wafanya kazi wa ofisi yako. Nadhani ya kwangu ndio hayo. Usijali, tupo pamoja. Nimekuelewa kila kitu. Lakini kwa leo mimi nimeshakamilisha kila kitu, sidhani kama kuna nyongeza. Naomba utakapotoka upitie kuna barua kwa secretary uipe Prudence Kazora.
Kwa siku ya leo nadhani ni hicho tu. Ndiyo madam. Ndiyo madam. Aise, yani boss Kazora hata hapiti jamani. Nimemsubiria hapa karibia masaa mawili. Hata kupita hapiti. Sijui kwa ofisini anafanya nini. Aweza akaja kama mimi nimsubiria hapa nataka kumuona au. Yani mabosi wanajisikia sana. Yani mtu ukishakuwa boss ndio basi tena. Wazee binti zinakuona unapambana. Kazi inaenda vizuri. Atizaa vizana watoto wanataka mabinti kama wewe. Binti ambaye kwanza una muonekano mzuri. Zaza zio hadi tunapata binti ligumu ligumu hatari iliweki kabisa. Tafikiri ni mbegu ya kijaluo. Lakini azi unajua kuna mabinti wengine hadi hawaeleweki kama mabinti wa kule kwetu Kenya. Yaani wanakuaga wagumu wagumu kweli lakini ni binti moja laini soft. Ukiinama unainama kweli. Ukisema ubonyee unabonyea kweli. Na kazi na kubalika tena kudegi na degi vizuri. Azee binti idadi sana azee tunaonekana unakaa muda mrefu sana hapa. Fanya bidii na alisha kabisa na mambo yako vizuri. Usijali bosi. Hongera bana. Haya sawa sawa sawa. Bosi usijali. Yaani hapa usafi ndo mahala pake. Kikweli nitajitahidi sana maana kazi bosi wangu naipenda. Lakini bosi una muonekano mzuri sana na watoto tunavutwa kwa basi. Kikweli upo mzuri. Yaani bosi ni mzuri, mpole mwenyewe. Nashukuru nasikia ndio ulinipatia kazi. Nashukuru sana. Nimefurahi kukutana na wewe. Asante. Najua bosi tutaonana zaidi. Tutazidi kuonana. Hati zaza kama umeligundwele ndocha angamkee fuluza zaza. Mana wenzagwa na nililia kabisa hizi. Zawa, nadhani madam umefika hapa tutaongea zaidi hizi. Usiali. Zawa, zawa, wendelea na gazi. Aisoi babu, lazima nile sani moja na ee. Nimemwelewa sana, afa anaonekana na pesa. Yani huyu, lazima ya wangu. Kabla sijampata Kazora. Yapa lazima wananipa pesa kidogo kidogo za matumizi za hapa na pale. Endelee kung'aa. Yaani umu ofisini nitahakikisha wote nawateka. Mimi ndo queen. Ukisikia mwingine nifuata copy.